tutakuwepo hapa pamoja. Amen. Hali ya matangu sasa itakuwa nyumba ya Mungu ya sala. Iwepo njia tangu sasa. Amen. Kila atakaingia hapa kuomba na ajibiwe. Amen. Mungu alimwambia Sulemani, kila atakaingia kuomba umo atajibiwa. Sasa pawe hapa. Amen. Upako wa pale tumeuchukua tunachanganya na wapa, tunadamu ufuko. Tumeshahamisha. Tumeleta mahali hapa walioko dhaifu Bwana na Kristo utawaponya. Ni saa yako Bwana ya kufanya mambo makuu kama ulivyosema. Utukufu wa nyumba hii ya siku za mwisho utakuwa mkuu. Naomba utukufu wako Bwana kama mtumishi wako alivyosema, tunatembea kwa utukufu mara mbili. Bwana wa majeshi, uwepo wako sasa Bwana Mungu wetu ukavute watu wote wa mji wa anga hili lote, mashariki, magharibi na kaskazini na kusini. Bwana ukawaelekeze mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mahali hapa Bwana ni nyumba yako, hapa ni nyumbani mwako. Viwete wataingia, watatembea. Yes, ni saa ya maajabu, ni saa ya maajabu ya kuinua vitu ambavyo kwa mawazo ya kibinadamu haiwezekani. Watakapoingia kwenye malango haya, Bwana wa majeshi wapate uzima uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Asante mwaminifu, tukiomba maombi haya Bwana, tukiamini sawa sawa na neno lako ambalo tayari limetanguliwa. Tumepakanyaga mahali hapa, ni miliki yako sasa. Wale makuhani walipotia nyayo zao kwenye ile ule mto wa Yordani, nyayo zao tu na sanduku la agano, vitu vyote vilikatika. Ni saa ambayo Bwana ya kukata vile vitu vitakatika kwenye madhabahu hii. Tumeikanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Asante Adonai, maana Bwana wa majeshi unatusikia tuombapo. Asante mwaminifu, tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, na wote tuseme amen.